Yeah, bwana ngoma inaanza hapa. Tunakutana na bidada huyu anaitwa Vela. Sasa anakuja rafiki yake huyu ambaye anaishi naye hapa anaitwa Glory. Glory anafly ya kinyama, anamwambia Avila anasema vipi, mbona unapiga kelele? Glory anasema aisee, rafiki yangu huwezi amini, yule mwanamume ambaye nilikuwa nikimsubiri miaka yote leo hatimaye nimekutana naye Instagram huko, hebu mwangalie jinsi alivyo handsome. Basi Avila anamcheki hapo huyu kaka, anasema jamani, mbona kaka ni mzuri sana huyu. Anajaribu kushusha chini, anaangalia jinsi alivyo mzuri. Picha nyingine hapa, Glory anasema umemcheki jinsi alivyo bomba, ndio huyo hapa ambaye mwanaume nilikuwa nikimsubiri miaka yangu yote. Basi Avila anasema aisee, Glory kweli unajua kuchagua, aisee wanagonga. Basi huwezi amini, Glory alikuwa amepotezana naye takriban miaka 15 sasa, hajawahi kutanaga naye, maana huyo mwanaume anaitwa Morris alienda huko Canada kwa ajili ya kusoma. Walikuwa kishi pamoja na wazazi wa Glory kabla hajafariki. Basi hapa huyu hapa bibi anasema kwa kweli, Glory rafiki yangu, haya ndio mambo. Basi huyu mwanaume ametimba hapa Lagos, kwa hiyo lazima nikaonana naye, nifanye maandalizi niende nikaonana naye. Aya, asubuhi mapema, basi huwezi amini, Glory akawa anajiandaa hapa. Vila anamwambia hivi, kwa nini usipigie pamba hii ya blue, au unasemaje rafiki yangu Glory? Hii inawezekana akaona kabisa kwamba mwanamke mzuri wewe. Basi hapa Glory anaishika hii, anasema hii hapa ndio ambayo naweza nikavaa, kwa sababu enzi wakati tunaishi na Morris, wakati watoto, mamangu mzazi alikuwa anapenda sana kuivaa nguo kama hii. Morris anaweza kukumbuka kabisa. Sasa nataka nikwambie story moja hivi inayomhusu hapa Glory, mpaka kuwa na kovu hilo la usoni. Yani kwamba walipataga ajali katika familia yao, wote walikufa, walikuwa gari moja, yeye ndo akapata hilo kovu. Kwa hiyo hapa Glory anasema hii nguo nitaivaa na nitaenda kuonana na Morris. Basi hapa Avila anasema sawa rafiki yangu, anamkumbatia. Huyu ni rafiki yake ambaye wameishi miaka mingi sana, yani Avila analelewa na huyu Glory, maana Glory kidogo kwao kuna pesa bwana. Haya, muda umefika, kuna namna fulani hivi waliahidiana kuonana hapa, waliwasiliana insta story. Basi simu inaita. Hello, Morris, niko hapa ambapo uliniambia tukutane, kwa hiyo nishafika hapa. Njoo basi, we ingia ndani kabisa, utaniona niko hapa. Haya, kata simu. Mara ghafla muda kidogo kapita, sasa dada akawa anamuita mhudumu hapa, lakini kwa nyuma yake huko kuna dada anamuita mhudumu. Basi huwezi amini, sasa Morris hamtambui kabisa huyu dada, akapitiliza hadi nyuma kule, akampita huyu bidada hapa, akijua kwamba labda ni huyu hapa. Anasema wewe ndio Glory? Huyu hapa anasema mimi si Glory. Lakini hapa Glory alivyogundua kwamba mshikaji labda amemkwepa kwa sababu ya kovu, akasepa zake. Sasa umwamba anasema huyu ndio Morris mwenyewe. Anasema tulikuwa tunawasiliana na wewe hapa. Bidada anasema hapana, mimi sijawasiliana na mwanaume, nilikuwa namuita mhudumu. Sasa nashangaa unakuja wewe. Basi mshikaji akasema hebu ngoja kwanza. Mhudumu akawa amefika, he, nikusaidie nini hapa? Dada anasema niletee wine moja kali ambayo itanifaa. Basi mhudumu anaondoka zake. Sasa mshikaji anashangaa, akasema hebu ngoja nipige simu. Akawa anapiga simu, lakini wanasema namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribisha baadaye. Jamaa anajiuliza sema hey, simu imezimwa. Bibi hapa anasema hey, nikwambia kwamba sio mimi na simu yangu iko hewani. Morris anashangaa, ah, sorry bidada, nijua ni wewe bwana. Haya, jamaa aliwaza sasa huyu bibi yuko wapi? Ah, yani aliwaza vibaya mno. Basi akaenda huko, labda akasema yuko kwa ndani huko VIP, kucheki VIP, hayuko mtu, anazunguka kila sehemu ya hii hoteli, haoni mtu. Basi akapiga tena simu, kaishia zake. Haya, ngome inaturudisha kunyumbani kwa Glory na Avila. Sasa Avila anamuuliza vipi, mbona unalia, hujakutana naye au vipi? Bibi anasema nimekutana naye, lakini kile kitu ambacho nimekiona ni kweli ni hatari. Avila anashangaa. Sasa huyu Avila anampenda sana. Glory anasema huwezi amini, yani amenikwepa mimi kwa sababu ya kovu. Avila anasema sio hivyo, we labda hakumwambia vizuri, unajua miaka mingi imepita 15, labda amekusahau na ndio maana akaenda kwa huyo bidada. Sio kwamba labda ameondoka kwa sababu ya kovu lako hilo, hapana. Anasema hapana, mimi nilikuwa niko mbele, kwa nini asije kuniulizia mimi? Anaenda kuulizia nyuma. Avila anasema tulia kipenzi, unajua wanaume wao hawabadiliki, kila si wanawake tunabadilika, uende umebadilika na ndio maana
Gloria sima pana Vila, haiwezekani, uenda kwa sababu ya kovu langu hili. Na ndio maana kanipisha. Ameenda nyuma. Kwa nini asije kuniuliza mimi kwamba mimi ndio Glory? Akaenda nyuma. Vila anasema, "Oh maskini ya Mungu kipenzi." Kwa hiyo akaamua kwenda nyuma. Tambua kabisa wewe ni mzuri. Na kwa yote yaliyotokea, usahau kabisa. Hapa anasema, "Morris naimjua mimi. Namjua kabisa kwamba alikuwa ananipenda mimi. Lakini hakuniface mimi, alimface yule dada wa nyuma. Na mimi najua tu ni sababu ya ile kovu. Najutia mimi kupata ajali. Kwa nini lakini? Mimi naumia." Bwana, yeye picha hii hapa, kama una machozi ya karibu, tafadhali weka leso pembeni, alafu utakuwa unalia huku ukifurahia story love ya hii movie. Sasa Vila hapa anamsogelea, anasema, "Sikiliza rafiki yangu, mimi najua kabisa kwamba wewe ni mzuri kuliko wanawake wote hapa duniani, na uenda Morris kuna kitu ambacho kimesababisha asikufuate wewe. Labda aliitwa na yule mwanamke basi akawa anamkumbatia hapa." Bibia na Ramiki kinyama Glory anasema, "Kwenye haya maisha, kwa nini mimi najutia? Kwa nini napitia haya? Ibi yataisha lini ya mateso na nyanyasika?" Mara ghafla akiwa na huzuni anashangaa message kutoka kwa Morris. Anasema, "Nataka nionane na wewe tena, uko wapi?" Sasa bibie leo anajiuliza, itakuwaje tena? Anakuja hapa Avila. Avila anasema, "Vipi? Huyo nani tena?" Gloria anasema, "Huyo hapa ni Morris, anataka nionane naye tena." Sasa Avila anasema, "Itakuwaje tena? Unaonana naye kivipi?" Hapa bibie anasema, "Siwezi tena kuonana naye. Na kisha una kovu langu hili. Hata nipenda." Hapa bibi rafiki yake anamshauri, anasema, "Onana naye hivyo hivyo. Kwani kuna shida gani? Akikuona na kovu, huenda atakupenda hivyo hivyo." Sasa bibi hapa anajiuliza, "Nimegundua kuna mbinu ambayo nataka niifanye. Sasa nataka nikupe mchongo kama utaweza kunisaidia." "Mimi naona labda wewe ndio uwe mimi, ili ukaangalie hisia zake zipoje, kwa sababu mimi namjua sana Morris. Nataka wewe ndio uwe mimi." Sasa Avila hapa anasema, "Mimi siwezi niwe kama wewe." "Hapana rafiki yangu, haya mambo yatakuwa hayajaenda sawa. Hebu waza wazo lingine." Gloria anasema, "Avila, nataka wewe uende ukanipresent, ukaniwakilishi pale, kwa sababu kwa mara moja tu angalau, kwa sababu nataka nikazungumze naye, ila wewe ndo uende pale ukajifanya ndo mimi ili umwangalie jinsi alivyo." Unajua Avila anasema, "Mimi siwezi." Akisema kwamba nioe hapa, Gloria anasema, "Hata akisema akuoe wewe, haina shida, kuna plani ambayo tutaiplan." "Sawa, kwa hiyo nakuomba kwa mara kwanza nenda kaonane naye, sitaki nimferishi tena, kwa sababu nimemwambia mimi niko hapa Palagos. Nenda kaonane naye bwana, tafadhali." Avila anasema, "Siwezi, siwezi kwenda kuonana naye mimi. Kwa sababu wewe ndo Glory, mimi nitakuaje Glory tena?" Sasa mara tena anashangaa. Mshikaji tayari anasema, "Wewe uko wapi? Nataka tuonane naye. Where are you going to meet? Tunaenda kuonana na wapi?" Basi mshikaji akamemtumia message hivyo Glory. Glory anasema, "Nakuomba rafiki yangu, kwa mara moja tu nenda kaonana naye, jifanye wewe ndio Glory, sawa? I beg you, nakuomba please. Tafadhali. Ninakuomba kwa mara ya mwisho, nakuomba rafiki yangu, nenda kaonana naye." Sasa Avila ikabidi akubali. Haya bwana, Morris anapiga simu, yupo tena kwenye bar nyingine hapa. Anasema, "Mimi niko kwenye hii bar ambayo yuko juu hapa, tafadhali." "Ndo wewe?" Basi anafika hapa kwa kumchangamkia sana. Huwezi amini, Avila aliweza kukubali ombi la Glory. Sasa anasema, "Wewe ndo Glory?" "Ndo mimi. Hebu kaa chini tuzungumze." Siamini, miaka 15 umebadilika hivyo. Glory anasema, "Ndo hivyo Morris." Sasa Morris anasema, "Mimi siamini kama wewe ni Glory, lakini yani mlembo bala. Anaizo dimpo vipi? Zimekujaje?" Hapa bibi anasema, "Si unajua tena katika kukua." Morris anasema, "Wakati tunakuwa hukuwa na dimpo." "Lakini Morris, sikiliza, dimpo zimekuja zenyewe." Morris akakubali show, akasema, "Wewe ni mzuri. Vipi kuhusu familia yako?" Basi bibi hapa akasema, "Familia yangu ipo poa tu, lakini bahati mbaya tulipataga ajali." Basi wakakatisha story, wakaanza story za nyingine tu. Unajua wana Morris kidogo amekuwa ni mtu ambaye waliahidiana kuoana na Glory. Na Glory ndio huyo hapo. Miaka mingi mshikaji ameenda Canada. Na huyo mshikaji hapa
alilelewa na mama yake Glory, na mpaka kupata scholarship kwenda huko Canada kusoma chuo hadi kuhitimu na kupata kazi huko, na sasa amekuja Lagos huko, kuna kampuni la huko limemleta hapa kwa sababu huko ndo nyumbani kwao, sio mtu wa Canada. Sasa story ndio fupi kwa hivyo kuhusu maisha ya Morris na Glory, walishakuaga pamoja hapo. Basi Morris anatambua kabisa kwamba huyu ndio Glory, akaanza kumpigia story za hapa na hapa. Sasa Morris hapa anasema, vipi lakini kuhusu wadogo zako, unakutumia kinywaji gani? I say waiter, hebu leta kinywaji hapo kwa ajili ya bibi hapo. Basi bwana, baada ya muda kupita kidogo tu, ngome inatupeleka huko kwa Glory mwenyewe original OG. Sasa anashangaa rafiki yake tayari ameshaonana na Morris, anamfurahia, anasema vipi ulikotoka? Basi Avila anasema bomba tu, anampigia makofi, anasema huo ndo rafiki bwana. Sasa Avila anasema mwanaume mwenyewe yuko vizuri, lakini mimi sidhani hili ni wazo zuri, siku nyingine kunituma mimi, nitakiwa uende wewe. Hapa Glory anasema umefanya jambo la maana, kwa sababu wewe rafiki yangu, kama unaweza kuonana naye haina shida, najua wewe hautofanya naye kitu chochote kile. Basi rafiki yake anasema siku nyingine mimi natamani uende wewe, kwani mshikaji inaonekana yuko vizuri tu, wala hawezi kunyambaa kwa sababu ya kovu lako. Sikiza rafiki yangu, mimi nakuomba tu uende mwenyewe kwa mara nyingine, usinitume mimi. Lakini hapa bibi anakataa, anasema ebu mpaka misheni yetu itakapokamilika ndipo nitakapojionyesha mimi, kwa sasa wacha uwe naenda kuniwakilisha tu, kwa sababu sina jinsi. Wewe mwenyewe umeona kovu langu jinsi ilivyo, natisha usoni kwangu. Avira anasema hapana, lakini Avira ikabidi amkubalie tu Glory. Glory akasema nashukuru sana rafiki yangu. Basi akamfurahia sana, akasema asante, huo ndo rafiki bwana. Yes bwana, natia voko, naitwa DJ Panado. Awamu hii nimekutia dozi na utibu zaidi ya magonjwa 1000 kwenye mwili wako. Sasa ambatana na mimi hii season mzee. Yeah, utaipenda mzee. Tukutane sehemu ya pili. Chao.